Unajua shida yenye tunakuaga nayo sisi madem ni mwanaume ndiye anafaa atupe. Kwa nini? Wewe ukipata breakthrough Lynn, mbona usisaidie hata wewe? Juu msee pia akipata unataka pia akusaidie. The same case wewe ukipata amsaidie pia. Na by so doing Lynn, mtainuka pamoja. Wow, I love mtainuka that. Pamoja Lynn. Hakuna venye utaweza fikiria msee mwenye ako 21 years atakuwa na ile pesa yenye anaweza kufanyia kila kitu yenye unataka. Ladies hata si tukue tu watu wa kuelewa. Because msee labda akuwa ametoka familia inajiweza Lynn. Lakini hizi tukua hapa chini kama mtu ametoka tu itabidi tuvumiliane. Lazima tuvumiliane yake. Inabidi tuvumiliane. Tumetoka mbali sana. Pia yeye nikimjua alikuwa msichana mwingine alikuwa na a very low self esteem. Agiona tu watu wakiongea ama watu wakisema kitu yoyote alikuwa anafikiria wanaongea story zake. Yaani alikuwa na ile kujichukia. Alikuwa msichana alikuwa amejichukia kabisa. Na wengi mmekuwa mkeniuliza who is the man behind the camera. So wacha niache director Edwin Ochieng akuje hapa afunge show ama niache. Haya, kuja kwa wazee. Hapana. Iko sawa. Iko sawa, enda. Labda utakuwa basanda wa Sports Pesa. My name is Eldah Mukeithi. I'm a mother of two. That is Chelsea and Shamika, two beautiful girls. Yeah. And I'm a wife too. So today I wanted to share my story and encourage the young couples and watu wenye wako kwa marriage. Yeah. Because Lynn nimekuja kulearn in most marriages watu wengi wanapart simply because of kukosa understand each other na lack of support each other. Yeah. So I met my husband back in 2014. That nilikuwa shule na yeye pia alikuwa shule. He was in Pioneer University. Yeah. I was in Nips College. Okay. Tulimit in a funny way because hatukukuwa shule moja. Tulimit place fulani. So my case mimi venye nilikuja shule, my dad was giving us pocket money enye mimi niliona kwangu it's not enough. Nikaamua kutafuta ka side hustle Lynn. So nikaanzia kustudy hiyo area nilikuwa nakaa. Nikaona kuna watu wengi wanashikisha but nikajiuliza watu wanashikisha aje, nikaona wana kahawa. So mimi nikaamua nipike tu kahawa nizungushe ile time sina class. Ile ya kuzururusha hivi. Ile ya kuzururisha. Okay. Nimebeba ki flask kadogo na tumaandazi hivi. Yeah. So mimi nikaanzia tu kuhustle. So in the process of kuuza kahawa I met my husband. Walikuwa kaskod ka watu 4. Walikuwa wanasimama mahali wanapiga story kizungu mingi Lynn. So unajua mimi nikale kasichana. Mimi nika kasichana nimetoka ushago. Sijui ile kizungu fluent kabisa. Naongea tu Kiswahili. Kizungu yes na understand lakini ile fluent mtu wangu hakuna kipielo. So nimekuja napata these guys wako watatu ama 4 hivi inalingana na siku. So mimi nikiwapata na wasalimia ni aje sasa ni mtakunywa kahawa. Wako sawa. Tuuzie. So ile kizungu mingi na wauzia tukaanzia kujuana hapo. So I remember this one day. So mimi nilikuwa nisham notice by the way mimi nilikuwa alikuwa gamnit more official. So ilikuwa love at first sight. Yes, mimi nilikuwa nampenda tu juu alikuwa msafi. Masuti, matai, official wewe. Msi amesimama amejituma. Kizungu. Sasa hata hataki story mingi. Alikuwa anaongeaje? Hey, sasa how are you? Can we say you selling coffee or what's your name? Where do you come from? Na vizungu mingi Lynn. Zenye hata sijui siku hizi zilienda wapi maybe. So mimi huyo so nikaona huyu mzee wacha tu mimi naona hii kizungu sitawezana. So mimi niko zile kuna vile na filu mzee lakini kizungu jo hapana sitaiweza Lynn. So mimi siku moja ili happen yenyewe ya Mungu ndio unasikiaga tu Mungu Lynn. So mimi niko tu nimemaliza kuuza kahawa naenda home. So walikuwa by then walikuwa na stay. So alikuja kuniambia baadaye walikuwa na stay yeye na brother yake na cousin yake. Okay. So by then cousin yake alikuwa na kashop. Hiyo place yenye bado nilikuwa nauzia kahawa. So nimekutana naye jioni mimi nimemaliza kuuza kahawa naenda home. Ako na pikipiki anasukuma amebeba mamizigo, ako na vitu za duka, yes. Maunga, maskari nini ziko kwa pikipiki. But sijui pikipiki ilisha mafuta ama ilikuwa imetoboka mguu, can't remember. Anasukuma nikamwambia hi how are you? Akaniambia I'm fine thank you. Nikamwambia hi naweza kusaidia kusukuma. Akaniambia unaweza. Mimi nayo. Nikasukuma pikipiki tukafika. Akatuanisha mizigo, akaniza anaweza kupush. Nikasema Mungu amekuja.
Nikamwambia tafadhali. Sisi yao. Kupush naweza kuzindikisha. Sisi yao. Tukaenda story. Hiyo siku akadilute kizungu kidogo, ikakuwa nyepesi. Tukaenda tukiongea nini, unatoka wapi na kuonaga tu. Tukaongea Lynn, akaenda. So hapo ndo nilianza kuona msee tuko na vile. Kidogo kidogo tukabadilishana namba. So ilikuja hakuwe niambia ananipenda, but kuna vile mimi yenyewe nilikuwa nishampenda. Kuna boy mwingine alikuwa ananikatia, but msee mimi sikuwa namtaka Lynn, honestly. Kuna mfeel. Mimi kabisa. Ana kizungu mob. Wachana na kizungu, alikuwa alikuwa mdake kama mimi, so nilikuwa nataka mtu mwenye mimi na by then nilikuwa nataka venye nikuja Nairobi niliona watu kuna vile wanaume wanakukujia sana, so sikuwa nataka kujiwaste. Mimi nilikuwa tu nataka nikipata msee mwenye tunaweza anziana, at least tutaenda. So huyu jamaa akakuja kuniomba namba. Hiyo day nakumbuka jioni walikutana place nilikuwa nauzia kahawa na huyo jamaa alikuwa ananikatia. Naona sasa huyu sasa ashaniambia, na ukweli ule alikuwa serious kabisa. So huyu na yeye ako zile tu yeye kizungu, hajasema anything. Kunipata huyu jamaa akaniuliza huyu jamaa ni nani? Nikamwambia anaitwa Kim na ananikatia. Akaniambia aje, hujamwambia uko na boy? Nikamwambia mimi sijamwambia. Huyu jamaa na maasira. Akaniambia kesho unakuja hapa tukutane uniambie unataka nani. Nikamwambia sawa. Kesho ikafika. Okay. Mimi nikaenda tu nikapika kahawa yangu. Mtu wangu akajitokeleza mapema. Kuja akaniambia Eldah, sijai kuambia nakupenda, lakini ukweli nakupenda. Sasa Kim, sasa nakupenda, usiniangushe. Tukikutana hiyo time useme ni mimi unapenda. Nikajua beti imeingianwa. Tukakutana, jioni wakakuja. Sasa hiyo huyu si jioni nikiuza kahawa. Yaani wanaume wawili wamekuja kukutane kwako useme unapenda nani? Honestly, kwa kazi. Mimi wakakuja. Mimi huyu sasa hiyo siku ameshinda kuni sweet talk. Juu mwingine alikuwa kazi, huyu si yako shule. Akishatoka shule ako free. Tunakutana tu hapo jioni, akanisaidia hiyo siku hata anisaidia kubeba thermos. Akiniambia akibebu sema unanipenda mimi, usiniangushe nini. So honestly mimi hati yangu ilikuwa kwake. Jioni tukakutana. Mimi nikamwambia huyu jamaa akaniambia sasa Eldah sema unataka nani? Nikamwambia to be sincere, sitamtaja jina. To be sincere mimi nataka Kim. Na ikakuwa hivyo, akasonga na akaenda, tukakuwa na heshima. Kidogo kidogo Kim akaniambia, so by then nilikuwa nakaa hiyo place nilikuwa nafanyia kazi. Kim akaniambia si uko comfortable ukikaa hapa. So ni some months tulipatana hiyo 2014. Kidogo Kim akaniambia mimi si uko comfortable kukaa. Ukikaa huku mimi nikienda Dandora. Akaniambia so mimi nataka uhame tukue tunakujanisha. Nikamwambia sawa. Mimi nikahama. Ndio hiyo nikabeba vitu. I remember hata nilimwambia wewe tafuta nyumba, ukishapata nyumba uniambie. Mimi siwezi kuambia tuliwana siku gani, sikumbuki. Hata sijui. Ulishtukia tu tulijipata, honestly tulijipata. After like 3 months, hiyo mimi niko nips niko nafanya nini tourism. After 3 months mimi niko na mimba. That is sasa 2015. Mami sasa izile nini stress za mimba miezi ya 3. Mimi nikapigia mami nikamwambia mama unajua nini? Mimi niko na board. Mama kaniambia sijui baba yako atakuua, sijui nini, umewaste pesa ya shule, nini. Nganiambia kama unataka tu uzuri usiendelee na hiyo shule. Juu baba yako hata lipa, atasema ulipewe na bwana yako. Nikamwambia nikaona kuna haja ya kuwaste pesa bure. Nikamwambia mami sawa basi acha tu nimalize hii sem niache tu juu ilikuwa ishalipwa. Mimi after sem nikaacha shule. Ndio mimi sasa na mimba. Azina hivi venye niliacha akaniambia so hakuna venye utakuwa na hustle peke yako juu hakuna pesa utakuwa unatumiwa. Hata mimi nitatafuta kitu yenye naweza kuwa nafanya. Nikamwambia so babe unaona hii place iko na nini, iko na hoteli mingi, unaweza kuwa una supply tuunga, mamchele ile time yenye una class kidogo venye mama yake alijua because they used to stay with the cousin na brother yake. Akaambia mama yake akajua ako na board na yeye akadrop. Tumebaki sasa Lynn. Ni wawili. Sisi wawili na mimba. Young love. Sasa hiyo alikuwa 22 na mimi nilikuwa 21. Lynn tumeanzia life. Tumengangana. Time Lynn tunaenda, mimi naenda kuuza kahawa, yes napata tu pesa kidogo but kumbuka hii pesa ndio tunakula, ndio tunakunywa. Sasa hiyo babe hana ile kazi yenye unaweza sema ako na kazi mahali anaenda, hana zile vitu alikuwa anaanzia kusupply, ana supply watu, jioni unaendea pesa, ndio at least upate ya kununua vitu za kesho. Mtu anakuambia bado sina pesa. Tukaona ni hasara na hairudishi. Akaacha. So Lynn mimi kuna ile kitu yenye nimeshiki nikijiambia, tuseme for example leo Lynn nimekupatia gari. Nimekuambia hii gari nimekupea Lynn na uishi nayo for the rest of your life. Utaanzia kuimaintain leo ama utaichapisha saa hii ukuje uimaintain huko mwisho. So utaanzia kuimaintain leo. Unaanzia kuimaintain leo. So mimi kwa akili yangu na nilikuwa tu najua kabisa Lynn, this is my husband. I love that. Sijawahi tamani ati nimstrenishe ama nimsumbue, nimpe pressure saa hii tukuje tuitibu baadaye. I would rather give him peace of mind today
tukue na maisha mrefu. Ulijua tu ndio bwanako? Mimi nilikuwa najua. Mimi kwa akili yangu after nilijua niko na ball, sijaitamani hata kufikiria vingine. Nilinyamaza na nikajiambia sasa Mungu tuko hapa. Na hizi mashida zote I know tutazipita. Tukaendelea Lynn. Sisi yao tunakuja, kuna time sometimes tunakuja tunapata nyumba imefungwa. So hiyo hazi yani ile kazi anaweza sema ni kazi Lynn. Anatoka tu kubahatisha. So mimi naenda nauza ile kahawa, tunakuja. Lynn sijaitaka aibu za kwetu zitoke nje ya nyumba. Natoka kama tuseme for example nimeuza. Nikiona kuna kitu hakuna, nangangana tu na make sure. So mwisho wa mwezi ile pesa yenye itakuwa kama kunayo ama hakuna na Kenya hazina yeye amepata, tunakombai. Tunalipa rent kama itawezekana. Ikishindikana Lynn nyumba inafungwa. I remember bado nilikuwa na ball. Huyu mtoto nilikuwa na ball ya 6 months. Lynn tulitokea. Mimi so unajua ilibidi tu sasa kuwa na ningojea jioni nauza kahawa na maliza. Ndio tunaenda home. Juu ana kitu yenye anafanya hiyo usiku. So akishinda hustle zake huku mchana, jioni ananingojea tunaenda home. I remember Lynn hiyo day tumetoka job. Niko na ball. Tumeenda tumepata nyumba iko na kifuli. Saa 5. So unajua nilikuwa nangangana tu niuze hiyo usiku juu hiyo usiku unajua ndo wasee wengi wanashikisha. So mimi Lynn niko tu kuuza, tumefunga, tumeenda home, tumepata nyumba iko na kifuli. Saa 5 Dandora phase 5. Unajua Dandora ndo wapi? Sisi hao tumejisukuma tu tumerudi. So tukasema tukaambiana, babe turudi job. Tulale tu at least hapo kwa kibanda, tuamkia asubuhi. Lynn tukitoka huku kwa mashimo ndani, tukipanda hapa stage, tukakutana na gari ya msako. Sisi hao tukasako. Hiyo ya polisi. Yes. Tukalala police station Lynn. Mimi nililala kulia. So Kinyako police station iko Dandora sijui ni phase 2 hapo phase 1. Iko na wanaume wanakaa hii side, wanawake wanakaa this other side. So hapa kwenye niko kuna kashimo kamewekwa hapa kwa hii side ya wanawake, hii side nyingine. Lynn venye niliingia police station saa 5. Nililia mpaka asubuhi. Na sisi nilikuwa nalia ati tuko police station. Nilikuwa nalia nikiambia Mungu hapana. I know hatufai hii maisha si yenye inatufaa. I know umetuumba kwa sababu ya sababu na tuko hivi kwa sababu ya sababu. Kukua tumeoana at this age si kumaanisha tumekosea. Ni kitu inafanyika mahali pengine na pengine. So Mungu tuonyeshe reason ya kukua hapa, tusiquit na mnapendana. Na honestly to mimi sijaipata reason hata tukidana njaa bado nilikuwa na ile hatia vitu zitakuwa sawa siku moja. Then tulilala hiyo police station, asubuhi brother yake ndiye alikuja. Nikifunguliwa OCS akaanza kuniuliza, madam umelala hapa ndani?" Nikamwambia ulikuwa unafanya nini? Nimeandikiwa prostitution. Azizi sijui alikuwa amefanyiwa alikuwa ameandikiwa nini? Sikumbuki vizuri. Akaniuliza ulikuwa umeandikiwa prostitution? Na si jamaa anasema amekuja kuwatoa na bwana yako. Mlikuwa mnafanya malaya na bwana yako? Nikamwambia mimi tulipata nyumba imefungwa. Tukirudi stage kuchukua gari turudi penye tulikuwa tumetoka ndo tulipatana na gari ya msako. Tukijaribu kuelezea askari akakataa kusikia. Akaniuliza alipaka ndani kuwa na hiyo mimba? Nikamwambia akaniambia wewe toka tuenda. Mimi nikaachiliwa tu bure. Azindi alilipa dhao. Tukarudi Lynn. Sisi sasa usisahau bado nyumba haijalipwa. Tukarudi. Lynn tukiuza ile kahawa hatutaki sasa hatuna mahali penye tutarudi. I thank my husband Lynn. Nule mse mwenyewe, yes tumepitia shida mingi but nule mse mwenyewe amekuwa pamoja. Lynn nyumba inafungwa hatuna mahali tunaenda but alikuwa na best yake walikuwa nasoma na yeye by then hiyo university. Anampigia simu anamwambia ni aje? Kuna kashida fulani kametokea but naweza kuja hivyo. Anamwambia sawa. Hata niacha tutaenda sisi wawili kwa huyo best yake. Mjisukume kwa hiyo kitanda. Kitanda ilikuwa I think ni 3x6. Na hakuna kitu kanyumba kama bati Lynn. Inatoshea tu kitanda na kaspace ka kuwekelea stove. Kwa kitanda moja sisi watatu. Usisahau huyu si bibi yake, ni bibi yake. Huyu amekuja na bibi yake. Ule jamaa hajaoa. Lynn tunabangaiza hapo kwa huyu jamaa mpaka tunapata do ya rent. Tunarudi. Lynn tumehama. Hata ukauliza watu huko job, mtu anakuambia na Eldah mnapenda kuhama sana, but hakuna msemo mwenye anajua the story behind hiyo kuhama yetu. Lynn utapata umefungiwa nyumba zaidi ya mara 5. Landlord anakuambia, "Nyinyi mnasumbua sana, hameni tu. Sitawezana na nyinyi." Tunapaka tunaenda. The best part yenye ilikuwa inanipea tu nguvu. Bado wako na mimi na mimi bado niko na yeye. Hakuna siku hata tumeshaiachana ati imefungwa, ati niende ama yeye aende. Tuko tu pamoja. So hii kitu inakupea nguvu ya kuendelea. After tumetoka hiyo sasa kuuza kahawa, Azia akaniambia tunaweza kuwa tunapika kachakula kidogo, tukue tuone kama inaweza leta kitu. So tunapika hii chakula tukijaribu tukicombine na kahawa. So hiyo siku nakumbuka tuliamka 4 kawaida yetu. Tumeenda nimekelea hizi vitu zote kwa jiko, tumeuza chakula. Jioni saa 9 kuwekelea kahawa ndo nikaanzia kusikia hapana, udema kanipeleka OC. Kunipeleka OC ndo nikapata katoi. So shida ni hakuna hata doya kutoka maternity Lynn. Nikakaa hapo na ngojea Azia anakuja ananiona ananiambia babe nitakuja kesho. So yeye hataki kuniambia ana 2000. Lakini nakumbuka venye kuko huko nje, mimi sina hata haraka.
Akaenda sijui alikopa nani, I think alipewa hiyo do na brother yake akakuja akanitoa. Lynn kazi ilimpeleka. Akakopa kwa maduka Lynn. Kazi ikamlemea akafunga. Sisi hao na mtoto ako 2 weeks. Ilibidi Lynn nimetoka kwa nyumba na mtoto wa 2 weeks. Juu hakuna otherwise. Unatoka kwa nyumba unaenda? Sasa tunaenda kuanzia tena kuuza kahawa because hakuna otherwise. 2 weeks umeenda. 2 weeks umeenda kuhustle kwa barabara. Hakuna otherwise. Unambeba na unabeba kahawa. Hivi mtoto nikatotoka 2 weeks. Huwezi beba kwa mgongo. Hivi Lynn unaenda na mtoto unamwekelea kwa kibanda. Hapa tu unamtandikia kanguni unamwekelea hapo Lynn. Unaenda unauza thermos moja unarudi unanyonyesha mtoto. Na Mungu ni wa maajabu Lynn, mtoto wangu tulitoka naye kwa nyumba akiwa na 2 weeks. Sijui msikia na homa mpaka siku akimea meno. Ndio nilisikia tu mtoto wangu Lynn naenda naekelea mtoto kwa kibanda, naenda kuuza kahawa, at least ndo tupate ya kukula. Because nayo wazazi wamekasirika bado wako na ile hasira. Lynn tulileo mtoto na shida, tukalea mtoto na shida, but the best part baba yake bado wako. Anatoka tu anaenda anabangaiza. Lynn after nimerudi sasa naka katoto nikajiambia hatutaishi hivi forever. I remember Lynn tukua Dandora, jamaa wa matatu wakaniuliza, "Madam mnapelekaga huyu mtoto wapi saa 10?" Nikamwambia, akaniuliza mnaendaga clinic? Nikamwambia haki hapana, mnaendaga wapi job? Na mtoto anatoshana hivi. Nikamwambia haki, akaniambia, "Nisaidieni namba yenu ndio tukifungua asubuhi tukienda na mati ya kwanza tunawapigia. Tukifungua tu kazi asubuhi tunawapigia." Haki. Tunawapigia. That's why unasikiaga Mungu tu anatumiaga njia tofauti kusaidia msee. Lynn dereva akatupigia simu, anatupigia simu asubuhi. Wakifungua tu wakienda skodi ya kwanza ya saa 10, anatupigia harakisheni. Sasa hiyo tunapigiwa simu ili kwa sababu saa 10 ya asubuhi. Saa 10 ya asubuhi. Si jioni ya asubuhi Lynn. Tuko na katoto tumebeba hivi. Anatupigia simu hiyo saa 10, kuna siku yenye hatuna fare. Unafikiria tunapigiwa simu juu ya nini? Hatuna fare because anasema tukienda na hizi matatu zingine dereva wanakataa kutuelewa. Tunaweza hata tupwa nje. So yeye anatuambia mtakuwa na wabeba, mkipata tu do mtakuwa mnatupatia. Lynn alituwekea siti ya kwanza for almost 5 months. Tukienda tu tunapata do ile kama tunabebwa deni, matatu deni. Unaweza imagine. Nafanya tunawadhara wengi. Matatu deni. Kuna watu wako na roho safi achana nao wengine. Kuna wengine yes, watu wafanani deni. Matatu deni. Alitubeba for almost 5 months. Tunapata tunamlipa. Ile kiti ya mbele hiyo gari ilikuwa yetu first squad ya kwanza ilikuwa kiti ya mbele. Mimi baba yake na mtoto sisi ndio tulikuwa tunakalia hiyo kiti. Na mara mingi ni zenye hatuna do. So venye nilirudi kazi nilianzia niingie kachama. Nikaona hata naikage kamia hata kama kuna mashida hii chama itakuja ukolea siku moja Lynn. Nikiekaga tu hii chama I remember nikitembea tu hivyo mimi nikiuza tu kahawa. Mimi imagine Mungu tu amekuwa akijitokesha tu na njia tofauti Lynn. Oh Jesus. Hivi nimekutana tu na msee. Mimi natembea tu naimba. Nimekutana tu na mzae kabisa na Mr. Muturi wherever you are, Mungu akubariki. Nimetembea tu Lynn naimba, akaniambia, madam, simama. Unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Mukeithi. Akaniambia, na madam, si uko na sauti poa, kwa nini unauza kahawa? Nikamwambia mimi ni pesa ya studio ndio sina. Akaniambia nikikupea pesa ya studio unaweza enda urecord. Nikamwambia siwezi katajo, nimeandika nyimbo, mimi pesa ya studio tu ndio sina. Akaniambia jitayarishe, nitakutafutia pesa kiasi fulani. Imagine this man alinipatia 7,000 Lynn. Alikuja tu akaniambia Eldah, shika 7,000 enda ulipe studio. A total stranger. Lynn simjui. Mimi hiyo ndio ilikuwa the first time kuongea na huyo mzee. Akaniambia jitayarishe, mimi nitakupea do ya studio. Mimi hiyo nikaenda nikafanya song, nikafanya nakupenda, this is a song nakupenda. Na nilifanya this nakupenda because yenyewe ukweli Mungu nampenda because anyway hata hapo kukua nimesurvive ni Mungu tu penye nilikuwa nimefika by then. Kufanya nakupenda Lynn. So unaona mtu tu anakupigia simu, sio niko na katululu hata sina simu ati inaweza ingia hata internet. Napigiwa simu, "Haki Eldah mimi ni msanii, haki unaweza nisaidia?" Najiambia tu Mungu watu wakajua zile shida niko nazo. Mimi hata siwezi jisaidia, mimi mwenyewe nasaidiwa. Lakini Mungu tu akitubariki atubariki sisi wote. Tukamalizana studio, nikafanya nakupenda, chama, ilimaliza like a month, nikapewa do ya chama. Nikakuja nikakaa na babe, nikamwambia babe kuna tupesa tuko mahali na sitaki hii pesa tu waste. Ilikuwa pesa ngapi? Ilikuwa 60,000. Kai. Nikakuja nikamwambia babe hii pesa sitaki tu waste. Ishike, unaweza taka kufanya kazi gani? Lynn ilibidi because nilikuwa naona sasa peke yangu sitaweza. Na what I know kidole moja haivunji chawa. Umepewa pesa ya chama 60,000. Yes. Umekuja umepea yote bwanako. Nikamwambia babe, unataka kufanya kazi gani? Wow. Babe akaniambia kazi yenye nataka kufanya saa hii, naweza taka kufanya kazi ya mayai, kuuza mayai na wholesale. Nikamwambia babe hiyo kazi nataka a lot of capital.
na sahi yenye tuko nayo ni kidogo. Nikamwambia wewe shika hii pesa, utafute kenye utafanya, kama kuna yenye uko nayo uongezee. Hata ukufikiria ufiche zingine. Lini nitaficha ya nini sasa na mashida zinaruka haki? Edi atafute kitu anaweza fanya, tusaidiane. Akikuja na mimi nikikuja na 50 ni 150 Lynn. But nikificha Lynn hakuna kitu itazaa. Hata nikiweka hainisaidii, whereas my husband is training. Na siwezi taka Lynn, kama kuna kitu nimeshiki nikijiambia, hakuna jeu msee akufe na stress, whereas uko na ile position za mtu akipata, unajua shida yenye tunakuwa nayo sisi madem ni mwanaume ndiye anafaa tupe. Kwa nini? Wewe ukipata breakthrough Lynn, mbona usisaidie hata wewe? Juu msee pia akipata unataka pia akusaidie. The same case wewe ukipata amsaidie pia. Na by so doing Lynn, mtainuka pamoja. Wow, I love mtainuka that. pamoja Lynn. Venye nipatie ido, beba alienda akaongezea ni aliongezea. Akanunua pikipiki. Na tukaanzia Lynn. Sema mikosi, sema swara. Siku 2 anaenda anashikwa. Pesa yenye alikuwa ametafuta anatoa, analipa huko. Anashikwa, mara sijui pikipiki imefanya, mara nini, ilimaliza hold here. Kama bado hiyo pikipiki yake bado hakuna kitu inaleta Lynn, hakuna kitu inaleta. Nikamwambia babe, unajua nini? Tuende maombi. Tukaenda tukaombewa Lynn. Tukiombewa nikapewa anointing oil. Nikakuja nikamwambia babe, we have to anoint this pikipiki. Tukai-anoint vizuri, na from then Lynn, ni hata sijui hata hizo kushikwa zilienda wapi. Sijaiona ameshikwa tena. Unajua pia pesa, mimi unajua usema kitu, mtu akikupatia pesa uwezi jua ametoka nayo wapi. Iombee kwanza. Because uwezi jua imetoka wapi na swala maybe. So mimi kwa akili yangu siwezi sema ni pesa ya chama, uwezi jua. Kitu yote yenye mtu anakupea yeza, hata kama amekupea na roho safi, iombee kwanza, i-anoint kwanza. After nimetoa song nikakuja nikaletea ule mzee mwenye alikuwa amenipatia pesa ndio asione kama nilikula pesa yake. Nikamwambia Mr. ndo hii song, Mr. Muturi ndo hii song nishatoa. Akaniambia wow, umejaribu. Akaniambia umetoa song moja. Nikamwambia kaniza kwani hiyo studio ilikuwa expensive aje? Nikamwambia mimi sikuwa najua studio nyingine, niliconnectiwa tu kwa Viki. Akaniambia oh sawa basi ina shida. Sasa jaribu ufanye song nyingine moja ndo tu launch, tuifanye kama ni ku launch alafu watu wakufundraise ufanye video. Nikangangana sio so unajua Azia kuna pikipiki, mimi niko huku kutafuta nikipata kama 200 natumia Viki. Nikipata 300 natumia Viki Podis. Kidogo hivyo tu. Nikamwambia so nikuje ni record we balance tutatumianaga baadaye. Akaniambia sawa. Wow. After songs zimefika 2, huyu mzee ndiye alianzia kuniorganize. Akaniambia we invite marafiki zako akina nani wakuje. Mimi nikaenda nikafanya hiyo harambee, nikaraise pesa kidogo. Nikafanya video ya nakupenda na uniongoze. Nikupe nini ila nakupenda, niseme nini Lynn, after kufanya hizo video, I believe sasa hapo ndo maisha yangu ilianzia kubadilika kidogo. Siwezi sema from music, lakini from kazi ya Azi, alikuwa na kazi na mimi niko na kazi pia. So tukikuja na hii kidogo, tunaunganisha iko pamoja. Hivyo ndo maisha ilianzia kubadilika Lynn. Azi anaanzia kutafuta, na I thank mimi anyway, hakuna kitu naweza ambia men kama kuvumilia ule mtu mwenye uko na yeye. Trust me, hakuna mtu mwenye ako huko ati kama malaika. Lynn, kila mtu ako na weaknesses zake huko. Niko na shida. Siwezi sema hatujai kupigana, hatujai si vita, hatujai gombana. Tushaigombana mara mingi sana. Na sidhani kama kuna ile siku yenye nishajisikia ama nishaijiambia wacha nitoke. Unasikia tulianzia na tukua very young Lynn. Na bado tu tukangangana hizi shida zote zenye unaona. Na huku nje marafiki wako wakuulizi mwanaume unafanya nini na yeye? Watu wengi sana Lynn, mpaka I remember this a friend aliniambia Eldah, hapa naona kuna vile unachezwa. I believe msee anakutumia kama stepping stone to his destiny. Nikamwambia ni sawa, ina shida. Kabla yeye afike kwenye anaenda, pia mimi nitakuwa nimefika penye naenda. Kuna mahaters wengi Lynn, na that's unaona marriages mingi zinavunjika because ya kufungulia mahaters masikio. Kwa nini mtu akikuambia kitu usimwambie najua? Akikuja akikwambia bwana yako amefanya, mwambie imagine nilikuwa najua. Ndio asikuwe na ile courage ya kukuja tena kukufesa akwambie bwana yako alifanya. Because huyu mtu, trust me Lynn, si wote wanafurahia mkiwa pamoja. It should be mtu akikuja akikwambia kuko hivi na hivi mwambie imagine nilikuwa najua na nimevumilia kiwa tu hivyo. Itakuja kuchange. Kama ni ukweli iko, kama si ukweli, wewe unajua. Usiwache watu washinde wakikwambia. Na do you know Lynn, kwa nini watu wengi mostly hizi cases za young couples wanauana? Angalia Lynn, uko kwa shida kama hizo zenye tulikuwa nazo. Msee anataka kukutoka. Unabaki unajiuliza, sasa huyu akienda anaenda wapi? Na nimehustle na hizo. Nimehustle na yeye hivi vyote. Si tu tujimalize tu tukufe sisi pamoja. Unaona? Mtu anaamua, wacha tu tuende. Unatoka, msee anabaki maybe anajinyonga because amebakia
Sasa kama Eldah ameniacha juu hizi shida zote, nani mwingine anaweza nikubali? Unaona? Maybe msee alikuwa ameamua, maybe wewe ndio unaweza mvumilia. Na hakuna msee mwingine, maybe anaangalia, anaona kama Eldah ndiye tulianzia naye tumefika hapa, ameenda. Naanzia wapi Lynn? Naanzia wapi? Unaamua tu unajimaliza. So my advice is Lynn, angalia hawa watu. Angalia hawa watu. The young couples. Watu wanapitia a lot Lynn. Hakuna venye utaweza fikiria msee mwenye kwa 21 years atakuwa na ile pesa yenye anaweza kufanyia kila kitu yenye unataka. Ladies hata si tukue tu watu wa kuelewa. Because msee labda akuwa ametoka familia inajiweza Lynn. Lakini hizi tukua hapa chini kama mtu ametoka tu itabidi tuvumiliane. Lazima tuvumiliane yake. Inabidi tuvumiliane. Because utapea msee pressure, uwezi jua maybe ndiye msee mtaed up na yeye na maisha huku. Mkifika 50s, mtu akona blood pressure, mtu akona nini, hata ile pesa mlikuwa mmetafuta huku inaishia kwa magonjwa. Hamta enjoy. Hamwezi enjoy anything because umesumbua huyu mtu mpaka akikuja kufika huko 40s akona magonjwa zingine zenye hamwezi hata tibu. Anything yenye mlikuwa mmetafuta huku chini inamuua. Maybe ugonjwa hata hamtakuwa na ile pesa mnaweza ihandle. So make this man happy akiwa mdogo, muavoid hizi vitu zote. Make this woman happy akiwa bado mdogo. Ndio mko mkuje muenjoy huku mwisho. Tafuteni pamoja. Kwa nini unataka ni mwanaume peke yake atafute? Na I was talking to a friend of mine juzi. Ananiambia Eldah, usiwahi jitesa. Ati unataka kukula nyama, ati jubona yako hana pesa ya kukula nyama. Huwezi nunua nyama kwa nyumba. Ati unaenda kukula kwa hoteli, unakuja kwa nyumba wewe unapikia bwana yako mboga. Why? Why Lynn? Nunua nyama, wacha bwana yako pia afurahie. Ile siku atakuwa nayo, atanunua mbuzi, akuje mchinje. Amen. Director Edwin Ochieng, my people. Preach. Amekubaliana na hiyo point. Mimi si preach Lynn. Yes. Ni ukweli boy child kuna vile amewekewa standards. Aki. Pressure. Watoto wanazikosa. Lini unaweza toka huku nje unakosa? Mimi unajua lini nimekuwa huku nje. Unaweza mwanaume anaweza toka asubuhi, si mtu ameajiriwa mahali. Watu wengi mahustlers ndio wengi. Utatoka huku nje Lynn, umeenda kuhustle. Urudi jioni bila ati sijui nini na hauelewi alingangana akakosa. Haikuimeka mahali Uhuru Park. Aki. Maybe alitoka akisema naenda kutafutia familia yangu. But Aki Lynn huku nje ni kugumu. Maybe boy child alienda akakosa. Maybe wewe ungetoka pia ungekuja na ka 50 mpate ya mboga. Because sasa yeye kama ametoka peke yake akose, sitakuwa tu ni hivyo sasa. Obviously itabidi mpigane kelele because hakuna. But ungetoka Lynn ungekuja hata ikuwa ni 50 bob akuja na 100, mkiweka pamoja ni 150. Wow. So my advice to young couples, support each other. Shikanieni mkono, mind about each other. Wacha kuachia ati mtu mmoja inakaa kama ni mzigo yake, inakaa kama ni responsibility yake. Na trust me Lynn, mtu wako na akili timamu, hakuna venye mtaizangangana hivi vyote huku chini na mkifika huku juu ati akugeuke. Unless kama mtu ana akili timamu. Because beba akikumbuka penye tumetoka. Tukibebana na mtu hii akiwa na 2 weeks Lynn kwa barabara. Sidhani kama anaweza fikiria. Just the other day nilikuwa naongea na friend of mine. Akiniambia ati sijui vile bwana yake nini hakuna kitu yenye analeta, yeye pesa yake ndio inatumika. Nilimwambia post mama, Mungu anatumiaga njia mingi sana kubariki mtu. You never know kwa nini Mungu anajua is your husband na anajua mwanaume anafaa kuprovide kama mwanamke. Uwezi jua ni kwa nini Mungu ameamua pesa ipitie kwako. Inaweza kuwa hii pesa ikipitia kwake italeta kisirani. That's why Mungu ameamua alete kupitia kwako ibakishe amani kwa hii nyumba. You never know. Because maybe hii pesa ingekuja na mwanaume apate kampango wa kando, maybe apate mahali pengine shughuli zingine, maybe anzie na mapombe, maybe anzie na vitu zingine, but yeye ameamua kutumia wewe kama mwanamke because wewe utakumbuka kwa nyumba hakuna fridge, kwa nyumba hakuna TV, kwa nyumba hakuna kiti. Lakini maybe mwanaume angepata hii pesa Lynn aende akumbuke sijai kuwa hata na rest, sijai have fun, sijai kuwa na hizi starehe. Unaona? Na like si watu wengi wanaweza wekea bwana zao biashara. Si watu wengi Lynn. Na ni kwa nini usimwekee? Because mwanaume akipata pesa si anaweza kuwekea wewe. Kwa nini uone ugumu ikiwa ngumu kumwekea yeye? Lynn, it is my happiness. Mimi bwana yangu akiwa happy, I'm happy. Na that's how it should be. Because mwanaume akiwa na peace of mind, hata atafunguka akili kufikiria mbali. Inaweza kuwa hafikirii leo but anafikiria future. Unajua by the way, men are so occupied. Mwanaume ameoa Lynn, anakumbuka kwa nyumba mtoto hana pampers, rent haijalipwa, stima inamgoja, maji inamgoja, bibi yangu anafaa avae. Mwanaume hakumbuki yeye hana nguo. Mwanaume hakumbuki mimi sina. Kitu inakujaga kwa mind, especially mwanaume amepitia, kitu inakuja kwa akili yake ya kwanza ni familia yake. Ndio iko kwa akili yake. So unless wewe mwanamke unatokea unaona bwana yangu hakukuwa na socks haki.
bwana yangu that's unaonaga most men mwanaume ni amevaa tu suti utapata socks iko nje imeisha because hii ni vitu bibi yake anafaa nafikiria. Lynn, I thank God nilikuwa najiuliza Mungu wangu kuna siku nitaingia hata bensita. Kuna siku nitaingiza hivi kichwa yangu bensita. Kama nyumba ya 1800 ilikuwa inatushinda Dandora. Kuna siku hata bensita tushaingia. But Lynn, my husband after kazi imeanzia kukua poa. Ulikuwa unaona tu ni after miezi kidogo ananiambia, "Babe, enda utafute tu ka bensita." Lynn, naenda naingia natafuta ka nyumba. Namwambia nimekapata pesa ngapi? Sawa, enda ulipe. Tunahama lini? Tunahama lini? Kidogo kidogo, babe. Enda tu angalia kanyumba kakubwa kuliko waka. Babe, enda uangalie 1 bedroom. Hivyo Lynn, yani mimi sijaiamini na bakiaga tu najiangalia nasema, uamini mlitoka kwa kasingo. Siwezi imagine Lynn tulikuwa tunakaa nyumba ya mabati. Tunatoka tunakuja tunajipata sai. Siwezi sema tumeomoka Lynn, hata hatujafika quarter way. Yes. Hatujafika hata nusu ya hata quarter ya penye tunaenda. But Mungu Lynn penye ametufikisha tunashukuru Lynn. Because hata hakukuwa na matumaini Lynn. Those days hakukuwa na matumaini. Siwezi jua kulikuja aje wazazi wakatusamehea Lynn. Mpaka wanakuja, mnaendelea aje tunakuja kuwatembelea Lynn. Ukiamua na mimi I remember I thank my dad because dad alishika akituambia Lynn, ukipanda kwa mti kuna branches mingi. Kuna branch nono, kuna konda, kuna kombo na kuna straight. Chagua yenye unataka. Jikatie yenye unataka kwa hizo branches. Ukitaka nono, ikate na usilalamike, ushuke nayo. So umepanda kuna branches mingi, umechagua hiyo, shuka nayo. Ukitaka konda, kata. Yani choose yenye unataka. So kenye ulichoose, alikuwa anamaanisha kenye utajichagulia kwa maisha, usilalamike. Yes. Ni wewe umechoose Lynn. Make it work. Yes. Sai life yenu imechange aje? Lynn, siwezi lalamika. My husband anaweza lipa rent Lynn. Kisha. Lynn, mtoto wangu mimi sijui. Mimi naonanga tu anakuja amebeba pampers. Anakuja nazo. Sasa nitakwambia Lynn, nikisema ni kuhesabu siwezi hesabu. Mimi hata kuna vitu sijaiota. Tuhesabie moja. Rent Lynn mimi sijui nalipagwa saa ngapi. House girl sijui analipagwa saa ngapi Lynn. Nakujaga tu nasikia baby hiyo nywele akitoa tu. Toa tu tafadhali. Lynn, naenda salon. Imagine na si atile ati kujisifu ama kumsifu. Mungu anajua Lynn. Honestly na wenye wanatujua wanajua. Because Lynn wenye wanatujua huko nje especially base yangu ya kahawa wanatujua because hiyo ndo nilianzia na nilisema sitaiacha. Na siachi. Because Lynn hiyo ndo kazi imetufikisha hapa. Siachi anytime soon. Anyway siachi. Ukiona nani Lynn mwanaume anafikiria nataka kabiashara. Nafaa nifungue tu biashara kidogo kidogo. Yes, siwezi sema akona kazi yenye ameajiriwa, but akona biashara zenye amefungua zenyu. Nashukuru Mungu Lynn. Nashukuru because Lynn ukiona mwanaume anaamka asubuhi anafikiria wacha nifungue ka Mpesa. Lynn wacha nifungue ka carwash. Lynn wacha nifungue scrub metal. Lynn wacha nifungue mko na hizo zote. Mama si zote lakini tunashukuru Mungu. Tunashukuru Mungu. But at least Lynn, at least. Na still I believe because bado unajua Mungu hajamaliza Lynn. Bado hajamaliza. Hii story lazima ita-inspire watu na watu. Lynn hatujamaliza. I believe bado tutakuja tena. Bado Mungu is still working. Amen. Is still working on us Lynn. Hajamaliza hata hajafika quarter way. I believe. Lynn, najua siku moja Mungu atatupia testimony enye hata watu wenye hawajaiamini kabisa marriage works. Itakuja tu kuwakalisha wajiambie, yenyewe hii marriage iko. Kuna kitu inaitwa marriage na ina work. Because unajua kuna msemo mwenye Lynn huwezi keti na yeye ukamconvince marriage works. Because zile vitu wamepitia haezi tamani kusikia. But Lynn, tusingoje tuomoke tufike akina wa Jesus ndo tukuje tuseme marriage works. Tusingoje tufike kama akina Bahati akina Diana tukuje tuambie watu marriage works. Sisi hapa penye tuko Lynn, si ati tuko na anything, hatuna, tuko tu by grace of God. But marriage works my people. Marriage works. As long as you love each other, mko na Mungu, support each other. Hii marriage ni kitu rahisi. Kitu rahisi. Bwana yako akitoka kwa nyumba asubuhi, muache na blessings. Usiache umenuna. Because ukimtoa na mikosi nje kutaenda bado kukue mikosi. Mtoe tu mwambie toka tu poa, kuwa na siku poa. Unamuombea Lynn, bless. Utabaki kwa nyumba. Yes, kama sasa mimi siwezi toka because sinikwambia niko na katoto kadogo. Siwezi encourage wa mama wakae kwa nyumba. Toka muhustle na yeye. Tuko na ka group hapo ka marriage works Lynn. Ukisikia wanawake wakishare, siwaambie wakuje wakae na mimi kidogo. Nataka hizi za marriage works. Nitawaambia Lynn. Because Lynn mwanaume kuna vile anakandamizwa mpaka unaona boy child anaumia. Na kwa nini tusishikane mikono huyu boy, huyu mama? Because Lynn akiwin nimewin, nikiwin amewin. I love that.
kuna watu wanaweza kuwa wanasema kaka mama kanaongea tuacha ile siku atawachwa. Lynn sitawachwa. Amen. Na hata nikiwachwa na hata nikiwachwa nitamfuata. Nitamfuata Lynn. Uende wapi? Nitamfuata Lynn. Na siwatwi. Yes. Anyway, guys, you pray for us because shetani atakaje kusikia kitu mzuri. Kuna wale watu watakangi kusikia mtu amejiamini kaa wewe. Yes. Kuna wengine sasa pale wanasema premium tears. Hizo itaenda itaisha in premium tears. Walisema nasikiaga wakisema pia Diana na akina nani watawachana. Hatuwachani Lynn. Not anytime soon. Aki hatuwachani. Na God bless union yenu. Mungu atasaidia Lynn. Atasaidia because bado is faithful. Sasa unafanya biashara gani na gani? Unajua watu wangu wa Tuko natakanga wakisupport watu hata kwa maombi. Umesema unauza kahawa, watu wanaweza order. Umetuambia we ni musician. Wimbo watu kwanza wanaweza pata wapi? YouTube naitwa Eldah Mukeithi. Eldah Mukeithi, YouTube, Instagram Eldah Mukeithi, Facebook Eldah Mukeithi. Social media zote Eldah Mukeithi. So watu wanaweza kupata hapo. Yes. Okay. Na biashara mnafanya gani zenye Wakenya wanaweza support? Ama hizo carwash ziko wapi tulete magari? Ladimawe Industrial Area. Yes, unaona ukiwa railways, police station. Ukivuka hiyo bridge ya reli, opposite. Watu wakuje carwash. Tafadhali. Na kahawa. Kahawa bado iko same place. Yaani biashara zote tu zetu ziko same place. Hiyo place yenye tulianzia kumea hapo ndo tuko bado. Hapo ndio mnaomokea. Yes, hapo ndo tunaomokea. Hapo ndio mnaomokea. We trust God. Unajua, Lynn mimi usema kama uko hii place na umepitia shida mingi sana ukiwa hapa. Ikiwezekana, let's say for example kama ni biashara, ngangania kukua tu hapo, ndo hao watu wengine pia you encourage people. Waonyeshe si Eldah wao walikuwa wanasumbuka hapa juzi. Si hawa tu ndio walikuwa wanasumbuka hapa jana. Yes, ndo at least waone Mungu anaweza fanya vitu. Good. You encourage. Yes, you encourage Lynn. So tuko na Mpesa, tuko na carwash, beba na deal na scrub metal, na tuko na sijasema kahawa. Namba ya biashara. Yes. Pea watu namba ya biashara. So nipeane yangu ama ya beba. Semeni okay. Acha nipeane sijui yangu ama yake yote. Acha nipeane yangu. Maybe hata atakuja kujiongelelea atapeana yake kama itahitajika. Yes, good. Okay, namba yangu ni 07 14 954 716. Majina kamili hata Mpesa. Eldah Mukeithi Kadhoka. Okay, lovely. Pea watu part in short. Guys, kitu naweza sema ni marriage works na support your partners. May it be your wife, may it be your husband. Please support each other, care for each other because mtu mwenye unaona unapea your husband stress sahi, maybe you're just there for a while. Because I believe if kama uko sure utaishi na huyu mtu for the rest of your life, I don't think utaweza tamani kuona your husband akisuffer in future. I don't think. Sidhani kama unaweza tamani kuona bibi yako anakufa na pressure huko in 40s ama in 50s. Support you mpe peace of mind, pray for them, na everything will be well. Everything will be well. I wish you all the best. Mimi naenda pale YouTube kwanza nione wimbo. Najua watu wangu watakam kwa hiyo channel wa subscribe na pia I wish you all the best. Unajua kitu nataka Eldah nirudi hapa maybe hata 2 years tuone testimony. I believe Mungu atakuwa ametutoa hata hapo tutapata testimony. Ini testimony and you have a beautiful house. Thank you mama. Unaona, so mimi nakuishia all the best. Thank you for being such a positive woman, strong woman. Thank you. Siwezi imagine nikiwa na mtoto wako na 2 weeks na mbeba na ninauza kahawa. Siwezi imagine, but you see there was a reason. There was a reason. That's why mimi waambia mtu never quit. Yes. Never quit because uwezi jua nini iko pale mbele. Inaweza kuwa unachoka hapa na hapa ndo kuna hiyo blessing ulikuwa unatafuta. Never ever give up. Haya saa beba kuje. Mkaribishe. Babe. Nimesikia mnaitana babe, sweetie, sweet. Sweet ndo mpaka mtu alikuwa ananiuliza mama, kwa nini unitaka baba sweet? Hata mimi kuna niita hivyo. So ajui ni sweet wako. Siwezi taka ajue. Anajua ni baba ya watoto wangu. Akianzia kusema sasa sweet, hata ataanzia kuniambia mama hata mimi naweza kuwa na sweet. So mnaitananga sweet. Aya sweet. Mpaka mtu ananiambia sweet. Anaanzia kumuita sweet, nikaanzia kumuita baba. Na sasa mtoto naye atui tu baba. Okay. Aya sweet. Kuja. Haya, mimi naitwa Kim. Wewe ni bibi yangu. Tuko na watoto wawili. Mimi kenye naweza sema hivyo tu amesema marriage works. Tumetoka bari sana. Pia yeye nikimjua
alikuwa msichana mwingine alikuwa na a very low self esteem. Lakini pia mimi nimemtransform. Angeona tu watu wakiongea ama watu wakisema kitu yoyote, alikuwa anafikiria wanaongea story zake. Yaani alikuwa na ile kujichukia. Alikuwa msichana alikuwa amejichukia kabisa. Lakini nimemtransform sasa, hata anaweza simama mbele ya watu afanye kitu yoyote, aperform na kwa sawa sasa. Na akuwe strong. Ako strong sasa. So nyinyi wote mmechangeana. Tumechangeana. Nini unapenda kumhusu? Napenda juu ni mvumilivu. Tena she's hard working and loving. Tumelea watoto pamoja na sijaiona umang'aa yoyote ama akileta kumea pembe ama kwa hivyo pembe hana. Pembe hana. Anasikiza. Na nikwambie Kim, si wanaume wengi wanaweza kubali ati bibi yao aliwasaidia kuweka biashara. Amenisaidia. Mimi kwangu alinisaidia. Alinisaidia na acha nikwambie hivyo, amekwambia venye tulibai hiyo pikipiki. Hiyo pikipiki was like ni kama ndio ilikuwa get ya blessings. Kutoka tununue hiyo pikipiki, mimi nilikuwa nanunua ya kubeba watu. Lakini wakati niliingia kwa hiyo stage yenye nilikuwa nibebee watu, nikaona watu wamejaa chuki kwa hiyo stage. Mimi nikapiga tu magoti nikaambia Mungu, hii pikipiki yangu sikuwa nanunua, nikaange hapa na chuki hii watu. Unafanya watu wadudu wanakuwa na chuki kwa stage. Juu kila mtu wako hapa, huyo customer ni wangu nini. Na customer amekuita, mnakosana na watu bure. Nikaona hiyo ni chuki. Mimi nikaambia Mungu, tafadhali nisaidie nitoke hapa. Hata sikumaliza muda mrefu hapo. Kuna kijana anaitwa Oliver akakuja. Nakumbuka nilimpelekanga Rugaruga, mahali inaitwa Rugaruga Ital Products. Kumpeleka hiyo trip ilibadilisha maisha yangu, kwa sababu kutoka hapo sikuwa ikaa kwa hiyo stage tena. Kurudi tu kwa ofisi nikapatana na mdosi wake. Mdosi wake akaniambia, mimi nataka ujue prices zote zenye tunachukuanga vitu. Ikuwe wewe ni utakuwa unatuendea anything we need. Kama ni shopping ya anything ni utakuwa ukifanya. Kama ni chuma wana deal na fabrication ni wanaitwa new engineering. Hata sasa hivi wananilipa by the way monthly. So wewe ndio mtu wao wa boda. Sasa mimi hata new engineering hata ni kama niko kwa procurement. Mimi niko na pikipiki yangu lakini ni kama niko kwa procurement. Sasa nimenafanyanga watu kazi pole tu. Na bado na manage biashara zangu. Na bado mko na tu biashara. Ulidhani mtafika hapo? I was positive. Nilikuwa najua hivyo. Nilikuwa najua hard work na thinking out of the box ndio inaweza kusaidia. Sababu ukiuliza tu binadamu anaweza kuambia hapa huwezi fika. Lakini Mungu ndiye anasaidia mtu afike kwenye anafaa kufika. Amen. Watu wengi give up in relationships, watu wadogo. Hata saa nyingine ukienda tu unasikia marriage is a scam. Marriage is a scam, ungetaka kuambia aje? Kila kitu huanza na akili yako. Venye umeweka kwa akili yako. Na decisions zenye una make. If you decide kwenda straight na you decide to make your marriage better, kwa nini ikuwe baya? Haiwezi kuwa baya hata kidogo. Sababu umedecide na unaweka effort yako pale to make your marriage better. Lakini unasikia watu wenye wanaongeanga hivyo mostly unapata mtu ako huko tu bado akicheza na tudem, anafanya mambo si straight and he still want marriage to be straight. How? We are all human beings. Bibi yako ni mwanadamu, wewe ni mwanadamu. So na unakasirika pamoja. You must put effort together. Na ukue straight. Na biashara, kama watu wangetaka kuwa support kwa biashara, kuna namba ya biashara yako? Ama tutumie hiyo ya wife? Yangu ya biashara pengine namba yangu ya simu. Yes. Namba yangu ya simu ni 0701 450 265. Inajua naona maybe kuna mtu anaweza taka umfanyie 1 2 3, si ndio?
Fabrication. Yes. Fabrication tunafanyia pale New Engineering. Iko hapo kwa junction ya Factory Street na Workshop Road. Okay. Yeah. Basi. Tuna fabricate stainless, anything, majiko, Yeah. cookers, nini, anything. Mnafanya hizo zote. Okay. Maneno yako ya mwisho kwa audience wetu. Kwanza kwa bibi yako pale. Haya, kwa bibi yangu naweza mwambia nampenda sana na namshukuru sana kwa ile support amenipea na ile effort tumeweka together. Kwa watu wa Tuko. Kwa watu wa Tuko naweza waambia marriage works, na kila kitu weka Mungu mbele. Na ukiweka Mungu mbele utaona tu breakthrough in everything. Just need to be straight. Hauhitaji kushida hapo we complain behind and you are not doing the right thing. You must do the right thing and stop complaining. Thank you so much, Kim. Watu wangu wa Tuko, naona hapo ndio story imeishia, na hope watu mmelearn. I hope imekuwa inspirational na najua mta change aspect ya watu wengi, si ndio? So let me know guys, mmefikiria hii episode imewatouch na nataka mjue marriage works. Marriage is not a scam, si ndio? So naona director Edwin Ochieng leo alikuwa amebambika sana na hii episode, na wengi mmekuwa mkeniuliza who is the man behind the camera. So wacha niache director Edwin Ochieng akuje hapa afunge show, ama niache? Haya, kuja kwa wazee. Hapana. Iko sawa. Iko sawa, enda. Labda utakuwa basanda wa Sports Pesa. Naanza naye, si ndio? Unajua lini kitu umeifanya for long unaelewa. Aya, let me start. Okay, asante sana. Tumesikia story yako na I hope watu wa Tuko mmesikia marriage si scam. Sawa sawa? I hope mmenjoy show na tuko pamoja. Tungangane hivyo. Make sure umesubscribe kwa tuko.co.ke. Sawa? Na channel ya Eldah Mukeithi. Na channel ya Eldah Mukeithi. Umepata maneno? Sawa. Signing out. Edwin Ochieng ndio mimi hapa. Edwin.